Polizia qui vient de faire ses papiers. Ça va aller niquer la clé. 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 Wangalizi wanza nikao nga mredunga o harma ye CTN Komoro dunia nuzu ujazi ya bariza ikoni na moroni Bale hata zilamba waika osu sharikiana hamande shen libri do Komoro as MC ambeni Bawazi nji kaunga sivano si kwa leo ufu mbili waza utarehi monsi mwezi wa septembro Mahazwi ziliwe shirini na ngarjunda o harma omji mtukufu wa ikoni jabali nga munawe masababi yayo kana Waripara ili waje wabehe risala ikaungi omuhimu haupande dezajiri. Ezajiri hindi madama yamba majanazi ujibonazini ya bongi karnauta lazuzi hata nongo holiho owenye uta wao. Shahido tokayari mambia nukana inu risala ibeshe wao ye daula ni sirikali ya Othman Azali. Haswa tandele jeshi leongozi wao na Lukumani. Ezajiri ya shababi mzima wa homji wa ikoni ya bongi. Garjuenda na watengelea warnike ye maswada. Nam assalamu alaikum. Nam desajir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya qadir ya muttaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Watukufu. Wa masiwa watukufu. Wahihaina mwana mkomo watuania uyele wa urambuo ubahanura wasili nubahanura nzori bebo siwa na mashaba rasi ruanashe watu ketoka karitujua hau karitua na zirende hau harumayeti Shaba mrura muwa haina mwana watuania wakweli, au kanga watuania wanrabu. Haina mwana watuania ya ujua heli ya wanao. Mika mwana watuania katujua heli ya wanao wati mwana watuania. Ye mana si wahanju mengari aminyo kasi na watuania. Shema narto subuti rajitamka, daborto ujua wajo kaulizi hada wapi. Shekeze tuwa mazahatu za ukangar juwao ya ukaundua juka uliziha. Wanzu watende ziwa waziwa. Karsita ya hatu. Abogenga rongo zao nroye daula ya hatu. Na urongo zao nroye majini walo batwini. Wabirili yao ya daula ya hatu. Ya ukangari wa juwao ngari wa rambu wao. Shahe na mrungeni mipaka ya hatu. Yekemi paka ya mungu mwanzo yukomelwa ya buma na watuania yohe na fidia. Nga stayari yekemi paka ya hatu mwanzo yukomelwa. Nga johe na fidia. Hauka agarabu wa ondo ya buka na itoma ya hatu na wangu wa mungu wa juulizia. Yeka mungu mwanzo ya wakome ya buna fahamu. Banga johe na stayari. Hajuru hilwa. Neshari ya shahansiwa. Hajuru hilwa. No waruma oe shari ya shahansiwa. Hajuru hilwa. No waendesa oe shari ya shahansiwa. Abange kwezi. Ngarishita kiyomu. Shwa kati rjo urambuwa. Rjo helewa. Ngarijo uwana. Ntina zinji zahanda. Ngamungro tizo elisani ya heyameza mhunda. Wassalamu alaikum. Naam manya assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabonge ronishie ezanhura baina ya haho neletechi la taifa. Ezanhura dokana
handani ngezi mtabisha au kana zimundu hamwetsije hamwetsi yangu nimi mwana mugazi jam kumo nazali wabana njazali wabonde ubonde yuwa mtahamba esha jazi biozangu pia nreje tija nje nune ze fami nune na zenzi ya zahu jati ya tizumundu kana juzi jumwa wenda ula immigration tizi gendarmerie nationale wakawaili yabo mzima hanizia tizia hanuzisaze papier zahomoto titwaze papier timonesa zedone permis pia hadisirele wala tikare ikaskinja kai kaza shatskadiyo timonesa timtahaswama hile wala kuja katabu wakawaili mzima akawaju mwambia uo rimzi ya juzi kajazi ya hati shengeza sabati ya mtimu wa hila nadamu wanjua uo njini hindi komori kwa sikuwa nisilele shababi hunu wiyo kujaheni wa jabaru kamdu watu mkuti watu hawa kana mdu tindami kajata ha wasi hii ule guguru kana bidi wawo wanize nomo mkuti waonesa infraksi unayifanya hindi nyo mwana jeshi uni kontrole ze papie uziwono ha ikaskitsika niyo yaba hainu ngo hindri mtashiao hata munabio kabidi ni hetso mungu na mtonika motif yone sao ukana njaka regli alafunga mwanza wa mrekizisione wa moto watu siha uguguru kana bidi wa moto umutizi tuone sa ze papie lana yabo Tishaya jeshi mzima Habumbuwa omji wangu na pulia Mimi Tika uamini esirkani Chabona isha namba yako wamba omikoni Wamboka omikoni Taka fumbuwa omji wakoni shahasomoze papie Chano nesa wakana omikoni Yabo tabaa Mti wa mji tufanya hazi yao Mimi ni stay Mwaku yabo Wanonesa menase yao Wakana wajoni uwa Wajono nesa, tishangaya, tishemeza, timwambia kamtina haki ya uniwa, kamtina haki ya uzia, shombosha angu, wananga miyarebi. Cha watu siha yabo, hedalule mapichange yabo, hendamuna waka unimenase, hata tendo mwiso, timunuka na zedo ngonge, zenda uturo, wanadamu anuso zingiza, uja ofisi mzima yabo, haja intervene, ofisi wepa rabillahi, Leo anileza ti tabaka na ti lewa minti na problemu tujua zabaru wanza wanitambishe na biyo tifanya hila tabani tufanya hila amtongwa zustini elewe zabaru wanza wanizidi omoto ni wanikontroli gami arebu donku ze logo ze ni hata zidegenere ti hata tuwa wanesa ti watao kana meti mduwa hila idalilu nga tujare hei hiyo jandamiri na amesee de error minafanya chatikanza ni wanese uaminifuwa angu usumwe sirkali Shabona da hula sirkalini, na balia hula moto da mina abdillahi rahaya hula, hula abdillahi toka uha mruaji. Na hula efisye mzima abdillahi simbu kala, hali mwone se telefoni, mnike la telefoni. Tu wabaya telefoni ya wita ino, hini nongo wita hao wano, anjuwe nesa. Shai telefoni yu, tina juwe nungike yo, paskwe leonga mjuwa uka na telefoni de maisha manda. Atu siha uuru, anuwahi la telefoni, keja homa yabo, kuja ofisi mbacho ni ngwenye nisuni buskule kusiko tika tishia mkoba wanisuni wana msindiha hata umuiso yao kusiko tika ujihifadhu wanambia wanzo wale sabaji jaju subuti ni wale nga mihamwa ama ni rongo mwanze hata umandria ushubani hai kama wajuha waka wenji nchina ushidani wawazisha wanibi hindo wanibeha hula hambwani kama mnawito tuhamaka majeshi waka wenji hiho wanibi hindo Hari telefona nguwa wakawita ha Na mguwa fanya robo na shida na filme mbabi Pasiko ofisi uwa kwa uni film Wakanza wanese kana mimi tuwa beni leo violence Na mimi kama violence Tika mwai haki Nika wanifanisa Ndi hata umuiso mwambuka na mimo na mwikoni Wakanza nrede nai ure ure Donku wana wana kwa na wana ngu filme nituobeza Ima pichanga wabanga mjo ya wana Yudi mbabi na shida na filme Ti mwambia kangu ni filme Ya wamu mu filme Nukutabiso filme ya wanga mjo ya mapicha wakanza bese warengi la telefoni wazime la mapicha utikitrasi ya madizo mjuka wona yavo warjozo nesa
Donc on dit hindo ya bo wahisa. Monao on jona mafuto ngarjo ya wahisa yabo. Kimskanzano nese mahoza ya hangu kana eroho imenyeha usoma isirka kana covid wo. Ok mahiva de hamwa et ma citoyen wo do agressé na menace. Yo des habari hata lewe juma hata lewe amyamazi procedure. Njao na mudaula, njao na serikali, njao na wangu, wajanihimidia mazembi za Nigeria, chanda mibani. Kutikanda nizone seleo, nusi upeo, chade za kweli, kana iti nge tiongo jeni. Wala kwa bidu warahifadhi, warangamiza o, warsi yao mauhwa. Ok, mapicha nga joja yao, niyaone, hinda mna mimi inakoza, nizinihoza ole. Mwanyansi onesa kanga wa mapicha, yibi mapicha yanu, juu ya parsa hana mnaje, oni yamba ukana, sona ushahidi kazamishi ha. Yanu mapicha wa ya renga, ya nchu ya aksyo ya kaujiri. Mapicha ulo na uyanu, uya renga nchu ya aksyo ya kaujiri. Mapicha wa iti ya renge, osiku yo, wa aksyo ya kaujiri, hamana mnana yone sayawo, mwadi soni, unaona wala ofisye kuni filme, et c'est pas quand on filme un jajoua, j'en ai fait qu'il y a sa bête, on filme, on m'y met à temps de filmer, et j'ai mis en zone rend. Et ma picha n'a pas eu. Et ma picha n'a pas eu téléphoné à Hambouya. Il y a une loba, non? Il y a beaucoup de choses. Vous avez dit, monsieur. Je suis un peu plus de temps.
ngamjua ukana wakomoriwe nji kaito kayari tekeleza lekalma la hifadhi woto tafijo banu rekawo wema rekawo waisha inde hifadhi ya hatu yabange wakomori namna jekao riele wakana wandu wanukobidi wari wari hifadhi wari sikirize kinyume tawanu wandu wakauha haurende ha haurenda shari haurenda naye mwana mkomori na mwono mazababi wenji banu ngamfirikama Shimeji wangu Darwesh Kasim ngamjokaya wewe shababi mengo nini mazababi masujaya ukana wa ushemeza le jila mtumwa mungu esjiri yo harmansi na tutambe esjiri yo harmaye omji wo wo ukana kanonza runduwe shangarjwa bambabi sifala premier fois muliliwa hata roho mtolo ayo yawe bandanda we shababi hamanda we ujuanza ubeheri sananda ibi haurongoze yembawa ya heifadhu ya hatu waliho shababi hamando hii watomrenga wa mua wa menyele maesha bahari gajaka za kaski hau bahari nungo za majaka la za moto ujuazi rungu hanamnaji assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu lini wa komori amrungo zuwa komori na ukomori Ambrongozu wa Komori na Komori, shanitu taushuhuda, hawangu liramula nao, nitu ilo tithara. Sha, emungazijia hamba ukana, ezembizinu donje ma. Afasiri. Afasiri uka. Kabati mdu ya kauamini, izo na kauambia. Kabati mdu ya kauamini, izo za kaurihuna. Sha, ezenongozi nwe mana na suguti na jana zihimilia zinongozi na daraja haku au ka mimi tiumbishiha nsina manashe wangu wa damu Sha, wei manashe wangu wa damu, wei manashe wangu wa roho, wei manashe wangu au ka njihaya na manzani ikoni wadipansi wararu wenda wani Abunga si wanzani wa hili wenda wararu Umanzani mana ama wa duniani wahangu na zaloda minaera leleshi hawa zima hata lelo yombo haki mzali. Weyo uparwa nizali mzali. Wede mana shiwa haki mwa mzali. Yabuka jajuja komori, hau ya kekomori. Ya humboni mungogo, hau ya kaniraha, hau ya kanadombo. Siwa uwahe kakarwahimi, kakarihimi, kakarizarizibu. Shaa, kwezi wangazicha, heni ziri hunda honga mjilaumu, haunga mlaumu wa dhamana, wahomji wa ikoni. Wa makadru ne manotabu au kawa udwa jipanga wa udwa jihansi au udwa hansiwa ukaoma vamana wa ho omjwa ikoni urendo hama pashe heni anzu ya rende nai gosopula ne manotablu ne makadru hajalu angamiza e je ne sais ikoni neba ne problemu ili yo e je ne sais ikoni waloma vamana lelo Waloma notablu lelo, waloma kadri lelo, wanuwa katuwa kababani hatu, wababa hatu, nuwabaya hatu, wawahifadhi, wajewa hifadhi, waje watungori huza, jama pereja tamatiza wati. Kwezi, sijaba anu ndongo uka, nima shababu, wahenga zeja, wahemiji mawatwania. Haina mdi anzuwa kewa yungu siblewa. Haina mdu ya nzu ya kewa engu siblewa. Ununga wanzo mabinda. Ununga wanzo mashababi magonzi. Haka mwishe video ya hima na shewatu ya irongo. Wetside kina wakawa anuenda njula duwanu wa hili magari. Hau walo hunu wa hima wa magonzi ya wangu. Geje kede mabaya ya wangu. Wetzi mdu ujo kango wena rankwini kawai. Wangu wa mashaka wa rengao wa tomsa jajoba tijuba. Shahaja vakansi, nezi hamsini zaahi, nezi developma zaahi, hafanya turnuwa ya basketing, ya haruma nongo zinji za kidevelopma, za kispori, ngusaidiyo, ngufanyo nongo za mfrenma, oibivuwa, unjia, haina mdu ya vazuwa witenu ya haruma nsini, ya upolisi, ya uya jandamu, ngotovize, wakana hini wakatujo na shababu mikoni, ifo mna gani. Awa mdu nongo zokwezi. Auka mimi ya vaha, eza ikoni, izozi, kejabira, shazizi tambale, manana jabano ili manashi wangu. Manashi wa hakimu wa mzi aliye. Auka waja hakimu na ndia mshika sema. Hakomelwa. Hababulwa. Arendwa nai, wanzu ya rendwa izo na rendwa. Shanga mwamini. Ya wema nina beze mbizi ndo njema. Ehe, wanu wabaha ngarjoka ndiso rangariana, ngarjoka ndiso regrupeana.
Wanaisa ndiso njanki na ndiso elewa. Kabanu wanzo ya bamba isiwo hao. Banu wanzo ya zibla tiparo tuja, wanzo ya intimidewa. Wanzo ya jira. Shaizo na kawanzani te ushukuda. Haunila hewa. Juzi waja majeshi hunu waja wa alimi msi wa uwa wangu wafu wa ranga nya wangu. Mashababi wa tuparo wa nanamalu ndi wa shindu wa zia. E majeshi na serikali keke jojo mjiwa. Minna kaenda naibu uwe msikali. Sisi mabana utakonfi. Sisi mabana uziyayezi kakende mahalani. Shawagu wa helandhi. Mwaka mashababi, jenerasu ya hangu, litimu wafukari, what's up? Raenshe ikoni, raona ikoni. Rawana kodeza mraya, raona problemu raenshira. Haizu ndabu, mamuza utabi, mauja hongi. Mwanga nungo isi kaonda honi, nga mjua wakate mjua unelifeha. Vanu mwende turo. Vanu mga mwende uturo, ushima na risujo u. Mambiani hausujo ufanya hizo, mhiso kama toka uzifanya hizo nga zijao. Na mokaa, banu tijibiwa, bonizari wa mzali. Izo rado mambia, izo rado shemeza, ya suka uamini, haba haya amini. Ewe, ewe, haba hango joka ufanya. Engo da shita kinda huu, engo da lile nando. Wawo che kuna ushida ujani. Ifariji himisi ya ukabana ya lungu, ya vizelewa, dawe uwe prioritari, dawe mwenye mtsi, dawe mwenye mji, dawe mwenye daho, duanzo uvoha, watoni zo warenge. Eka kujeja wa hima, wajiwanyesha hao, wajua uhani ya tido watu parukani. Ya buwa wima nanaba, ababa haisangu jana ngari. Panu mdita ankilizo mdirenda. Okaru haba nyua na nyasi. Ndu haba nyua ngu mdisekirize u, mjari onesa kabamu. Haa. Ako, izo na kanza nabe ukana nusujua na behindi ya mferaio. Okai kainu hale, emana woi, mana wamzali, mana wana mshuwa mtuasi. Eiko ni kaubidi juhu enda shitaki. Enda juhu izabari. Shabanu waridhuru huo. Sile jandarume ya disi siyasa. Siyasa. Waridhuru ya wangwa wa ikoni. Ndwa lala wa ikoni. Ndwa baonye ikoni. Wahudu warangamizao. Shawa helele. Au kawama warangamizao. Walitankini. Kwa hivyo nizwa na kanza na meoka na msodo zidi. Mwopangwa. Kaheni wakati mjona mnamana mwikoni, wanzu ya biyase, ifomu mwue ya fiyase. Yende helinu hatandi, manama shimeju wangu nustehi, yo, daroshwa kasini. Yende helinu hatandi, mana mkomore, shababi mkomore, utungoro alwa hitwa, nembawa ikawode lezi na iba liyande hifadhi. Na mtuhu waziza, amtungore jeho mjini wiho wiho, mga jomrehemu ya mlazewe jema. Ah, hamadagazo, ngabo aimani hovuni. Ngabo muslimu wa mahame, ngabo homirohe, ngabo wakatha wakatha. Haya disinde inu uyo uyo, ya wange mazababi, na msemba uhanamna delinu hatani, mwana mkomo uchongo tondolo hambabi, hambabi wasaya, wazi wao na mazi, wasaya wazi wao na zenguo, wasaya, nda wanukao lazima warihifavwe. Nga mzirongu wao jema na kabnoparo jola wa mruyo, ya jea, ya ambezi loru maen tzizi shajo, tosi dani hawanyi hawanyi, hende helinu hatani. Ewa, bali yavo mfikirika eze nongoizwe mwanama sulesi ya kahaziviri. Mimi tiziviri ka zimu karna ujua uambia, ukana mzia, ukangezi waranshe yo, izwe ifuri wazi. Nezo la hamba ukana, heni mwana watuani ya uongu jijuo, shakaturuoha hashariti. Akweze mbizinu wazirenda o, nijuenda hata chongeze sisi, uloma victimu, rirambulane pia, ngojoona bo manama, valahe, ngojoona, ukabanu hunu, utibushini, ngojoona bo hunu, utifaransa, hunu, utiafrika du sudi, wao pia haina mungu, narujua umu hao, shuwa katirujua uji parisa, amalelo, woyaka ujua uja hunu, aduambila ka, tawaola, bona mjifumuo, ladaba, banda bona komenwa, ni mwanaka sima mmade ikoni, na jugulwa ni walu na unwa joba hangu, na jana nzoni hiviaze, na jana nzoni intimidewa. Na hima na kanzanji hiyo inisi. Na kanzanji shangaziwa. Shauri huo uzumanga mitika ujua kwenye. Na wasaya, na wasaya. Wakadua ambilo wa hindi kwamba la vajido servo ula jau. Abaha angojua elewa ila demanda mba izibizi nido njema. Ya munga wajoka ujia wasaya. Emvuvuni, emmarekani, emwadawa, emmitamihuli. Auka haina mji. Owandrabungu wa uwenji. Owashashingu wa uwashashi. Owakolingu wa uwashashi. Uko wanji wabazizwa wewe manga, shuwa shashi wawo, nezi haki za hawa hizo, zwezo himiliwani mungu,
yabo mwanji wa mahulimba wa kwa sina mdani ukawa mwanji shakabasi aparwa na poleza mga kabasi ujuo baya wa mwanji wa subulu miwa shangasi wa shashi riwana rijabanga ranzorendo wa magonza ninga rivulu miwa gari vulu miwa gari ujua wao gari jari bamba isi wa wakati doji himisa rijipalisa garanzori chani ya wate mapamba wangwa zuhu na mala waimu de mana ni usisa ukadeheli nu hata ndi hata wanduwa timu pia hewa bali ya wale mana namba ukawa karna ujua ukazadati ya ukahaye ni mana watuani ya suliha zamba banu hoana zoto jicha sisi nga sipre shenkodwe namna ili inukodwe yansi inu haina mdu watuania haina mjiki watuania hunjira unusi ikoni ba shabanga rabawi za aba hao yoi mwana shawatu karjaruma mdu hatisahele biya lahe ni mdu ngaruma virugili rimambia kwa unga webo inde mana ranzori ranjandani rilo haruma uvangalero tseha na wakakaba sibeya rile kuu rile titi heni mdu wa hulu haruma mwa mfukari au katsidimi mwa mfukari ya abo tende bode mwana shawatu bwema halaba luma shitaki ya he dunia ba ya rumeze rezo sosio au kuna hendo jandarmeri gojo na utilo iho ulo wate wendo mahakamani gojo fanywa vichili balikanga una 5 milio ya uliba majuji ni maavoka kwa hufanya senario sheka mwanzo hunde haki nizweza hurenda aa na rendela shitako soni mwa Mungu ni shitake ne dunia wadwele wa ukabanu na mheni mdu ujo komori na tema katuro pilari ya bali mafurisheti ya la heze friti Faransa ya doto poshoni kaka tutuwa mayo utungwa hili ni aji hukumliye na hizo tinongo sisi raka ubidiri zifanye chukule mnaji huli honga po mahakama anga po sharia anga po kifadhi kwa bidi kifadhi mahakama anga yabo mbiyogo manama minu hama nyarushika se tizalo avalu tilirishi hama anga tibiri likoli Enti munga mwirambu hata nusu irambu. Heni zifanyishi hawa mwetisi munga mungo ni mwa zifanyi. Minna hanse sekiritu la duwana abo tisi ono filmu za vijayi na tabangu hiyo. Minna hanse polisi minisipala haruma mwetisi wa wei. Abo tisi ono heze filmu za shakisha tena. Niti daba minu hambia uka. E mwanashi wangu tsoi hako mego. Hamango da shitaki. Engo da shitaki. Undo admi kwa doma jentere hawa uwa huwa. Wajiwa aretewa. Hamada owa u hamada gazoni mazimeji wangu na ilarifu wajo hukumu omja ikoni ni madhama na ikoni wa udabulo mdo unutu wa ujiza ema na wabuli yezo hidi so mahani bwana upuwa kula uli meholiho kecha kubidi renge wakati mwinji uli uli mna message kubidi ribe he hamastei hawastu wa kishababi warongozi wao wajoishi ya no ndi daula no ndi lejeshi la twaifa kawusu hamba hifadhu ya hatu benge tawa nuwaja au contrary ndu angami zao ye shababi mleo mimi sikanzanda jie victim waikaonde ya ulu awa sharahane jamrejei muhambi wa hadisi shelekaya kamtuju wa boykoni Na. Kene saya mfanyo intervasyo wa manda inu manzo mdai haki hawe kamrendwa nai neyezi inu na kutuambe za juri juzo homo enje ze buji za juzo wanazate wala shanga songo urejei wanungwa tungo mrihani winji ni hawa nukatumba ni bambu mwatungwa mbae he mwarendeno ya wabora ha hasibabu hindi mperele ya azali nezi ya hae mumrende ka yeye mana mwikoni yeye shenfuwa hanyu yeye wakatha wakatha ya wonge henis jojiri nazimhunreni nazimpareni ehe ezi nungu zambuha na mnaji ni maraya ya wazambu ya wizu uwa mbawe kwa jamba na iji na mna nahambi ya uvala heu kawa ezi mbizi ndo njeni Neziri para mumpara nizo. Si wangu rifari yao mdu ya rike esklavu haa. Subhanallah. Waleo, garifari yao mdu, garifari yao mwandu, yode mannamba kami msuna mwa sirkani. Amjirongo zo mimi. Barjirongo lea waka, ekwema dhamana wa ikoni, waka wahimi, waribama hawa jibama jenamna wabamanu wababa hatu wabaya hatu. Hai, zonda. Shema na Saidi na Ibrahima wabuli ya warifanywa na mnaranga rifanywa wao hauna na mazarjiri e mwana wa mza ali babahe anzo wa mchi huni atufaruka na problem e mwana hi aje paka nsa jabe ndo ama hamam ama cheshela la bulelewa kaya buli yezi ngo zinsifanye botsi chandamu hodi madhamana ikoni babuli yezi ngo zinodofanywa na mnai sha
wahelele ya ukasiwa na mbamba siro ujwa utunga ya wizu na kanzanu hambi ukana uwangazija wadro hamba ukana nezi mparene hee ha wangauna haku ya ukaifa sirai koni ni ikone mana kauju, ya kaujulia niha wa ujua ujibalia ujua shewo niba nsifuwa hunda shewo hunda shewo wati umezi wati ufarizi no anuninga mihunu wa uonjibwa wa huna ujizo wa hamba kasuye shiraha na siharmatabu sham nukana enda ifaria uboho mru nukana ufaria uboho mru nga unamfungu ni wako nga enda shetina ujana ufaria sana nga tungeza ulo hindu nga mimongoni eka kutunjweze njema na hurende ze mbibu jondende kedaza kwa inu inuru nga maudu ujauro wako kuna ujao ni pare ni huwani ya bomandamu ya basi na ujua uka nambia izu anambia ukano o wakomoreka nga ambayo nezi mpareni nga unahaki nga unahaki au kasi isi hawa ura waona wariza ya warilela waka ujua uishia kalima la mru hawa anga la mru warambu weni ya hengu ebanu rangu mahaula kartutu rangu wakanga rendua umalapa na abunga wangu amba wana ankili waso mungu wa joa idunia watu joa rengwa ni wanuma bani hao waruhuru hata sasi wanda renge si wana wahunu warilifro nwandu wa warende singu wari uwe, warende wa mezi, warende wa zulufu wari ardi warende maboyi waha warende wafanyi hazi se dro shaa wanda bo shida habari wanda bo shida habari waka wangu wanu waka wana banu nda wangali paru wana njiharu mama biro nabo sideru kwa uhansi sideru wani amani sideru wani ya wongji sideru wani ya wensi njiharu mama biro rudo faria na umezi nda wangarujua kangari kwa wakati Marhaba menji tsamba ukana ngamrejei ye victim madama urnika kawe mwana mkomor shababi kao uye shimanga shababi kao ngo na nafasi zao ngo na maisha yao manga ujava cancer menzi kao ndo azaliwa jo woneze famili tawe uja urendwa zimu ebaba sanga we mruhindi kubaki ufanye nguna shitaki paswinga joka ya serikali weka ilo wasiwe karisera na wongi ngo chungenda shitaki serikali ya onyo tino ujwani nje iho zo tino shida ntembele iho shas kanzani huziseze aviza hao ye ubaki ufanye nguna shitaki umidio mungu ngo jokoja ufanye dona ndone ngo ya namna je zaidi ya wangu mwengu majana mfukare naya manane ngwaridunga wana direct ili waishie resala ya hao nizo warendwa nile jeshi la taifa marhaba minji wallahi ntina zinjiza uyenjeza na mimi tiyenshi tifaya misafara minji hamwati njaparu kandu wa oraru njaparu tiyenshi hamwati zinji njaparu njaparu ulo wa nisirikali njaka uzilidia kana leo anjonji ni ulo wa unganazali njaka uzilidia hata wuna wasulo gendarmerie di hono wolo wanji skolo soli mtu hospital ata skolo no te skolo zishi chalom ziyesh tinaishi jeje ni na japaru tijawo hamaiti na mbau kana mjunje muone no be mungu mke mungu no mungu wa jo tsanga tsamilonga mo gendarmerie mbiwa na mwana mkomo ri jami witim faraza a witi marekan chawi mungazija jani andi hao jau bure ti miti mwizi njahi ba njazigaro kwa mi mwizi we mwizi toa yiri msi kari mdi hao ngari mtu misao chaba hewa toja wa nji ya ti watu tuwa titi shangwa kubazi wajushila kwa jomba hangu wani ihibahi mabe ya mkode bure ti jifikiri hati jembe nifanyi nituruka ti Ezina rendwa tsikodo ditsesa hata ikomisere uwanizia mzimama uwaini bala tsedem salaola tsedem zima ji presente habali sina lahi bala ile vidonge au mjore jengu ishiye tsikare aka unimela sina binja ka bwana tsikahama yi haki hangu tsikutsiwa uzisa emotif mwanza munizi eno moto indi waja shina onjibu shawana ndihitsu titsehe natielewa ndamna mazukongo waeleza abantu fanya jifanya hichi na ngo walu masujai wajikubali wajiamini cha watu linda rungu ukitihe komisere wako dona angalia tsika wa matuzi na utsiha kana tsika bizi shia shanyo tsiyesh ne ngwana minjazi ya yabo wanrenda zin nimi gamba mo prosuite ya ushidata ya haki ya hangu wangu wao wadonyesewa
parce que mimi nja paro dute osomai sirkali chazini za Nigeria zinijia hao amriyo tera mana na sitina java na para mazukongu wanisitone parce que amriyo tujia jamii achare luazo tena donc i sirkali hiyo bidu wafanya hazi ya hao karna ujali wa rambinga razi ujali fanya hazi ya sirkali na wawo wahenti wawo wahenti wate aman na muoneze video hena mna wawo waka ujirema wakana wajono nesa newe ni hata watimizi imiadi hao wanone sao kana ntijuba anu ntujua mesaje hao kisha onde kuraje mimi kwa onde kuraje asikuwe kanga mchandiyo ntio onze yu kana kodo anju chandiyo hao donku mimi tijani onese hautia alerti zunarendoazo bide sirkali wo wakihashiri wadenose zero ngozinu watijawariti ya hamadutu ukana yobidi ya wahainwe kama nungujilifayati tami sirkali siku zonge zjo risa na zenongo zonge zirisa nga mzio nao doku zenongo zini bidi zife kwezi siku mi tishemeza mbwe komisere mdima mba uori mzi ya tishemeza tindami miti mguwa hila tishemeza kwa janishiri ya shaka mzawa fanyi zuwa kanza wazifanyi nenda zinu wanadani manumine maesha Ure. Kuzero uzinzi nchia uhara. Shakezi na utengesha wakana inti ya hangu tina uhuja. Na ubaki huna njwenda hata nita hindi ya ngrejei. Hena mle mzungu amba. Umuya mpetishe suwa kaya ngrashe rezoto. Mke mwala yu sisi garju isi ya. Hata ze haki za hatu. Hata ihaki ya hangu ni ihunre. Waonza mungu. Ika sirkali waone sa uaminifu hao. Nimeze demarshi njazizi ya. Kwa kwa jaone sa uaminifu, na bo odo wa onao, chami ntudute nongo, tinoja ngeneralize, chazo na aeshi, zinti harara, changa minziani, haizi prosedu. Somahani, ridire jembabi dingoni, na uonesa ima picha. Kwa komori nga mwonao ishababi uo, nga mwonao helikawa tambazi wao uso, onele zito, bon. Tkanzanda jembabi dingoni, madama, winji ni abaha wenjeza. Garatahe wanrushiwi waridunga wano andirect. Sanza rejemba midi ngoni. Wanu heli wajirulu wa inu. Ukanza ufanye guru, uremejeshi. Namna jesu wafi. Jumki kia usha uzamba. Shauli ho waja wenji waridunga ora. Ambe garatahe wanru zihwi. Wanesembabe wanuka wajabasa. Marhaba wajabasa. Namna nakaweleza mwandiso nibala. Ninja janje nimenye mru. Ninja janje mwa politiki. Chati jani dai haki hamu. Kwa mbese na mzani buho hii haki. Kwa mbubu na wataha, na wapara, waonesa, njao na mbubu. Kwa mbubu wanubidini hime nchemeze, tipara mazibu wangu wa nimiliye, wakoli, waonose mautungu, tizirwa, tizia, kiraia, mbubu sirkali ya nizia, mbubu sirkali ya mbale, tizia, wanikotrole mapapie, kujaka susi, Jakana ikasikisha sikenyo karibu, mrengo ni kazi nroe, tishia e ofisye mzima ambia mwanyanya uori mzi ya juzi, kajazi ya chishemeza tamba utila. Si papie zangu leo mwanzi ya nga mikorekte, eka ikanda mi, leo njajo zia. Mwano juzi njazi ya tambe leo, kumi ntina problemu, unikontrole ofisye, amtaho, nade zangu paske leo ntina problemu na juzi yo tidaimu. Wasi hii abu amba ibidu wa rengo moto, ti watsa haemo tifu. Yanza wanweho moto, e infraksyo naifanya, eba o moto woko tia regli nongo hinri, imuruhusu ni mzio moto, au mnizi emimi, haruma ikontroli rutiri mwaifan. Kwa janjiu, cha watu siha, uguru kanabili wazio moto. Yabo mwiso, tende, ti watsa ha, waneleze, likama amani, jajanje nishidani na sirkali, sikudu wangu wabidi wa hifadhi, chatishe mzimamba, avumbo mjiwa ikodi, wasoma ye kertasi yangu, yabwa mzimulamba, edata apronose ukada, ujo ni uu, yabwa timitza haengu ni uo zabari, nabiye zona fanyi, weno ba ukwanza uriwe, hizikanza ni muwede, awo lebo namba ibidi munambiye motifu, mwantarege umoto, kweli tifasha mwa umoto, sabayabu mwa mwenzangu, kamtina motifu, na mtu nabia motifu mwanzao mwenrenga wa moto. Chato si helgiri na menasi, isi video ngezebara, si wonesa,
Alhamdulillah, voilà qu'on filme, donc tu nous battes, tu fais la téléphonie en route, tu laisses un homme là-haut, on va faire des lives. On va déjà aller dans des vidéos, on va dire, tu laisses. D'abord, les vidéos là, ils sont déjà là, on va dire, on est là, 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 Il y a un certificat qui est un certificat médical qui est un certificat médical qui est un certificat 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 qui est un certificat. Vous avez une procédure logique. Vous avez plus de 72 heures. Hashitaki, Oamoua, Kwajaretewa, Habalez certificat médical, et le gendarmerie, Kajarecevewa, et le Mahakamani, Hambiloa, Kodissu, Akabidia Fani, chez un homme, et un peu de politisé. Si Kartu Djabamu, les Jerifani, propagande, les Kamanga, les gens, les Sharkan Jamanur Jervon Gozema Waman. Waikoni Hansi Waikoni Wa. Rambioman Yanasi Walumanga. Yechao. Emanahemila Hindri. Emanahemas of the village Hindri. Emanema Vamana Wamiji Hindri. La Sibanuda Hekabajama Pesa Yaniswam and Yuamesima Waman. Shekanga Wamihima Yokija concernant. Il y a des gens qui ont fait des vidéos, ils ont fait des vidéos. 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 Kamu na ujua ulita arma anerori ya pieshi. Sima vwa maana nga sinakili nga ngambu wawo. Yende maana na hambio kaa eze mizindo njema. Au kaa, inu ngejo unika wangu wa ukema na aturu ke Faransa. Ema na rasisindri ya rabakiba ndabora elewa. Izo ranzori rengo. Ndabora nzori baba isomu hatu. Lijari bakiba. Kakabati uriyo manga, kwa uriyo wangu. Ababa hatsena, wende mwana wa mziali. Mwana mwana mshuwa ntuasi. Hajakoma uringonzo ya shangazi wana ziparujo jama. Soi hajeleza ukana, zimbinu ndo jema bukamu na ushida mbili mbambaisi.